Chamina dua I send Jacqueline moyo ni bado we wanizuzua. When are you coming home, Senje? Tell me, are you on your way? Kife tukipenda na Kiromeo na Julia. I send nakosa usingizi siku kuchamina dua. I send Jacqueline moyo ni bado we wanizuzua. When are you coming home, Senje? Tell me, are you on your way? Tukipendana, Kiromeo na Julia. Aisenje bane, senje.